Wanafunzi wengi wanakuwa kikimbia sana masomo ya science kwa kulalamika magumu, lakini hamna ugumu. Kikubwa ni ile concentration yako. Ukiamua kuconcentrate ukasema bwana hili somo mimi nitaliweza, automatically you are going to understand that. Today tunaenda kuangalia mada ambayo inajulikana kama atomic structure. Hii ni mada ya kwanza kulingana na mtaala mpya wa kidato cha pili. Mada ya kwanza kabisa inajulikana kama atomic structure. Wengi wamekuwa hawaelewi atomic structure na ndio maana inatengeneza msingi mgumu sana kuweza kuelewa mada nyingine za chemistry. Ukielewa atomic structure, hii tunasema ni basis ya chemistry. Msingi wa chemistry unaanzia hapa, kuhusiana na masuala ya atom, kuhusiana na elementi na vitu vingine vyote vinaanzia katika atomic structure. Atomic structure ni kitu gani? Ili kuweza kuelewa atomic structure, first of all, unahitaji kuelewa kuhusiana na neno atom. Atom ni nini? Wanafunzi wengi wamekuwa na mtazamo kuhusiana na atom. Baadhi ya wanafunzi wanasema kwamba atom ni kama tofali fulani ambalo limetengeneza dunia, ambalo hilo tofali huwezi ukaliona kwa macho. Hayo ni baadhi ya idea wanafunzi wakiwa wanakuambia kuhusiana na atom, kutoelewa kuhusiana na masuala ya atom. Lakini leo hii tunahitaji kuelewa kuhusiana na masuala ya atom. Atom ni kitu gani? Atom tunasema is the smallest unit of the element. Hizi ni chembe chembe ndogo za element that take part in the chemical reaction, ambazo zenyewe zina take part katika chemical reaction. Zina take part vipi? Kwa mfano, ukichukua chumvi ukaenda kuweka kwenye maji, huwa chumvi imetengenezwa na element mbili. Imetengenezwa na element ambayo inajulikana kama sodium, lakini pia imetengenezwa na element ambayo inajulikana kama klorini. Muunganyiko wake katengeneza kitu kinachojulikana kama sodium chloride. Sasa ukichukua hii chumvi ukaenda kuitosa kwenye maji, yale maji ukakoroga, yale maji yanachukua ladha, ile chumvi inakolea na ile maji, mwisho wa siku yale maji yanakuwa na taste ya chumvi au yanakuwa na ladha ya chumvi. Hii maana yake ni nini? Maana yake kuna reaction fulani ambayo imetake part. That is all about the reactions that are taking place. So it means kwamba zile atoms ambazo zimetengeneza chumvi zimetake part au reaction fulani imetokea, mwisho wa siku ukaweza kudetect aina ya ladha fulani ambayo ipo. So by definition ndio maana tunasema kwamba the smallest unit of the element that take part in the chemical reaction. After that we need to understand about the structure of an atom. Sasa hii structure ya atom ikoje? Hili ni somo ambalo limekaa kinadharia sana. Kwa hiyo we need to understand tunajuaje structure ya atom iko vipi? Structure ya atom according to the different scientists. For example, ukisoma John Dalton, ukisoma Rutherford atomic model, walikuja na structure zao kuhusiana na atom. Lakini mpaka leo hii structure ambayo tunaikubali ya atom ni hii structure. Sasa hii structure ina sehemu zifuatazo. Ina sehemu ya katikati ambayo inaitwa nuclear na ina sehemu ambayo inajulikana kama shell. Ukiandika hivi, kuna baadhi ya wanafunzi ukiwaambia shells, anakwambia kwamba sasa hiyo shell mwalimu ni kwamba ndo sehemu ambapo mafuta labda gari zinaenda kujaza mafuta. Huo ni uelewa wake yeye kuhusiana na shells. Lakini hizi shells tunazozungumzia hapa ni njia ambapo electron inakuwa inapita. Ni sawa sawa na mfumo wa jua jinsi ulivyo. Mfumo wa jua jinsi ulivyo una njia ambayo inajulikana kama orbit. Sasa sisi kwenye chemistry tunatumia sana neno shells au sometimes tuna terms as energy level. Hii ni njia ambapo electroni zinapita au zinakuwa zinapatikana. Sasa mwingine anataka kujiuliza electron ni kitu gani? Electron tutakuja tuizungumzie katika next lesson, kuangalia electron ni nini na zina bio-occupied vipi. Tutakuja tuone. Lakini pia we have this part known as nuclear. Hii nuclear tunasema kwamba ndo center of the atom. Hiyo ndo tunasema uzito mkubwa wa atom unapatikana katika nucleus. So hiyo ni simple explanation kuhusiana na structure of an atom. Kwa hiyo ni somo ambalo ni rahisi. Na ndio maana nikakwambia mwanzoni kwamba somo la chemistry au somo la atomic structure ni very simple. Kikubwa ni kuconcentrate. Ukiconcentrate ukaamua kunifuata vizuri, utaelewa vizuri kuhusiana na hii mada na mwisho wa siku unaweza ukajikuta unapenda somo la chemistry. Nashukuru sana kwa kuweza kufuatilia chaneli yangu na kuweza kuangalia video hii na kuweza kuelewa kuhusiana na hiyo mada ya atomic structure. Kama una maswali yoyote unaweza ukashare hapo chini, ukauliza maswali kuhusiana na hii mada, hujaelewa sehemu gani, andika hapo chini, tutasaidiana kushare ili kuweza kuelewa vizuri kuhusiana na atomic structure. Thank you for watching.